Hey, vipi bro? Sana bwana. Wana kujua kama nani? Mkubishi Dalmas. Mkaji wa Bungoma. Na nimetoka Bungoma. Nikakuja kuona Pastor Isake. Nairobi, mtu hapa Kasarani. Na si ati nimekuja hivi, nimekuja na pikipiki. Hata mdosi ajui kama niko Nairobi. Nimekuja na pikipiki. Nimekuja na pikipiki ndio hii. Hata mdosi ajui kama niko Nairobi. Nimekuja nyota yangu my friend. Atumekujia nyota. Nyota anasema mkifika hapa Kasarani, anapea kila mtu nyota yake anarudi naye. Sasa wewe umekujia nyota yangu. Nimekujia nyota yangu, nataka kurudi naye Bungoma. Nyota gani sasa? Nyota yangu mimi sitaendesha pikipiki miaka yote. Mimi sitaendesha pikipiki yangu miaka yote. Lazima maisha yangu ichange. Na nyota mimi nimekujia. Na bendera inamaanisha nini kwa hii pikipiki yako? Bendera ya amesema hii inaonyesha kwamba taifa letu ni la Mungu. Na kabiti taifa letu mbele za Mungu. Yes. Sasa hii bendera itatoka hapa. Itatoka kama Pastor Kisige amemaliza mkutano Jumapili. Mimi nikimaliza mkutano kesho Jumapili. Sasa natoka kesho yake Jumatatu asubuhi. Niende Western. Western. Na sina mafuta. Na ulikuja na siku ngapi huku kutoka Western? Hiyo ni masaa. Pikipiki inatumia kama masaa. Gari inatumia 12 hours. Pikipiki kwa 7 hours. Kutoka nini? Bungoma bwana. Mimi nilikula ugali na kuku na nikatoka na nikasema lazima nifike. Na mimi nakwambia baada ya asubuhi, unajua sina pesa, mafuta imeisha. Unajua huku ukikuja Nairobi lazima uwe mahali pa kulala, pa kukula, pa kuoga, hivyo hivyo. So pesa yote imeisha, lakini kitu yenye nafurahi, niko na nyota mimi. Niko na nyota, basi zake amenipea nyota, ninarudi naye Bungoma. Na mimi nikifika kwetu Bungoma ndio tajiri mkubwa huko sasa kwa hey. Leo. Hata baba wa Roma hata niweza. Baba wa Roma wetaza niweza. Kwa nyota, kwa nyota. Sina pesa mafuta. Naona beba 50 bob 100 kwa njia mpaka nifike Bungoma. Oh, kwa hivyo utaenda ukibeba. Ukibeba kwa njia ndio nipate mafuta. Ukibeba 200 naweka mafuta. Ukibeba 200 na sasa huku sasa mnalala wapi? Huku watu wanalala wapi? Huku watu wengi wanalala kwa hiyo uwanja. Security iko lakini mimi silali hapo. Kwa nini? Mimi kwa naenda na kuomba nyumba pale huko juu huko kwa main huko Kasarani huko ndani. Shilingi 300 nyumba nalala hapo. Eh. Wewe sasa ile pesa imeisha. Leo nalala hapo kwa uwanja. Kesho tubadie baada ya mwisho Jumapili. Alafu niende kwetu Bungoma. Lakini nyota niko nayo my friend. Sasa hii niko na nyota. So umefurahia sana na hii siku? Mimi nimefurahi bwana. Kama sio rahisi kuonana na Pastor Isake bwana. Unaona vile, unaona vile angalia mamilioni ya watu my friend. Wameenda paka huko huko. Unaona huko kwa hiyo manyumba huko. Alafu kidogo kwa manyumba huko huko angalia vile wamechao huko huko wote. Wewe hesabu malize. Kama tukienda Kasarani ile ya ile Kasarani uwanja. Tukatoshia tuko wengi. Tuko wengi. Watu wako hapa wametoka Tanzania, wametoka Uganda, wametoka Unajua mambo yako itakuwa shwari baada ya kutoka hapa. Kutoka hapa mimi nakwambia leo hakuna mchawi atacheza na mimi. Mpango wa kando hajesi na mimi. Hao watu wote leo hata niweza mimi nakwambia. Bali akina mpango wa kando. Basi sasa nasemanga maliza mpango wa kando. Nimepokea nyota yangu. Sasa leo nitaenda kuwatandika wote maadui zangu. Na kukula mnakula wapi? Kukula kila mtu anajipanga, lakini kuna sometimes wale watu wakaza kama chakula iko mingi, wanapeana kwa wale wa security, wanapeana kwa wale wenye wako hapo na njaa, wenye hawawezi. Sasa juu umekuja umekaa huku wiki mzima, familia nayo nyumbani? Mimi mambo ya familia ni baba yangu na mama yangu, na wako huko, na mimi nimechukua nyota nawapelekea. Hata ndugu zangu pia nawapelekea. Hata maji niko nayo hapa, nimepewa nawapelekea pia. Hai hapa. Hii naenda kumwaga kwa shamba yetu, wachawi wote watakufa. Usikuze wewe. Usikuze. Usikuze, hii ni nyota yangu bwana. Hapana, ugata, hapana. Usikuze maji yangu. Hii maji nakunywa kidogo kidogo mpaka nifikishe kwetu nyumbani. Ungeacha tuguze kidogo. Usikuze bwana, usikuze. Usikuze. Hii pasta zingi amenipea bwana. Usikuze maji yangu wewe. Pasta zingi nakwambia Mungu anamtumia wewe. Umeona aje hizo siku zenye umekuwa huku? Umeona aje? Wote wanatembea my friend, mtu anaamka na music. Alikuwa anakuja anabebwa. Mtu anaamka my friend anatupa huko wheelchair. My friend anatembea mwenyewe huko. Yaani kumbe miujiza iko kweli. Na kama zile huko nyuma yako unaona ni basi za New Life.
zile ni naziona huko. Hata hiyo unaona parking yote. Eh? Hii yote parking yote paka mahema kila kitu. Ni new life. Hakuna kitu ya serikali hapa, hakuna kitu ya mtu hapa. Kila kitu ni ya new life. Naona hudumu na kanisa gani? Wewe ni wa new life? Mimi si wa new life, mimi nimekuja tu nyota alafu narudi kwetu kanisa yetu iko huko. Inaitwa yenu ni gani? Yetu inaitwanga Pende. Pende. Eh, Pende. Yaani ile napenda kudumu ya ngoma hii. Yaani Pende inamaanisha ile una, yaani unapenda ile ya kumsifu Mungu Mara mingi sisi ni makofi na ngoma. Ungetupigia hata ngoma yako, ungetupigia hata wimbo. Sasa nyimbo siko, sasa siko kwa nini? Sasa weka kwa radio. Eh? Nyimbo siko kwa radio. Radio ingetu itatupiga copyright. Ndio napiga ngoma. Kwa sababu siko kuna ile hata mimi mwenyewe sometimes kwa naimba inaitwa nimebaki na wewe. Jehovah Rafa nimebaki na wewe. Jehovah Rafa nimebaki na wewe. Uishi kwangu nimebaki na wewe. Jehovah Rafa nimebaki na wewe. Aisha yangu nimebaki na wewe. Jehovah Rafa nimebaki na wewe. Yaani kuna mingi. Najua wanipenda. Ndio maana ni naishi mimi, ni lazima nikuabudu, kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Najua wanipenda, ndio maana ninaishi, ni lazima nikuabudu, kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Kwa imani kila kitu kinawezekana. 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 Niko na nyimbo mingi. Na kwa nini uweziomba nafasi pale uperform? Pale wanapeana nafasi ya msanii kama wewe kuperform. Sasa basi Ezekiel ni mtu mkubwa. Na kabla ufike kwake iko na process my friend. Iko na process. Mbona uko umekuja kutaka kuonana naye face to face? Mimi nilipewa nafasi hapo nikasema dhambi zote nimetenda naomba Baba nisamehe. Dhambi zote nimetenda naomba Mungu nisamehe. Naomba Mungu nisamehe. Naomba Mungu nisamehe. Wawa kanga nimeenda naomba Mungu nisamehe. Wawa chawi nimeenda naomba Mungu nisamehe. Mimi nakwambia inaitwa naomba nisamehe. Mimi ningefanya maneno hapo. Lakini kwa sababu basi zake kabla kupea nafasi sio mrahisi bwana. Unajua mimi ningi wa amingi wasanii anasemanga hataki wasanii. Kwa nini? Kwa utumishi wa Mungu kama mimi. Wale ambao wanahubiri injili ya kweli wanaimba nyimbo nzuri. Hata wasanii wanahubiri injili. Asi wote. Wasanii unasikia vile anasema tunaimba. Yeah. Anaogopa sana hataki kupea mtu kama ajili nyimbo zake. Bali si hata hiyo ni talent. Hiyo tumefanyia huko kwenu kwa kilabu huko. Sasa sasa ile Yesu hiyo. Sasa zake ya strict bwana. Mtumishi wa Mungu wa kweli. Na ni mchezo. Wewe unapendea nini Pastor Ezekiel? Pastor Ezekiel kitu cha kwanza anaongeanga ukweli. Kitu cha pili nimekujia nyota. Je, ningekuwa nyumbani singeipokea rahisi. Sasa nimefika hapa nimemwona mundu humundu. Mimi nyota nimepokea ndugu yangu. Nimemwona mundu humundu hata ninapoongea ndio yeye anaonekana hapo. Mimi nimeona Pastor Ezekiel mundu humundu hivi. So imagine utakaa nayo siku ngapi imagine? Imagine ina haraka na nikipata hata yani mtu amekusa. Kusana vibaya sana. Nimetoka Western nimekuja maji Nairobi na nyota yangu ukuze. Lakini nikuulize, kwani maji uwezi pe hata mtu mwingine apate hiyo nyota? Nyota si agujie, si alikuwa anajua basi sasa kile anakuja. Sasa sasa kile ametangaza mikutano yake kila mahali. Iwe kwa radio, iwe kwa TV, iwe kila mahali. Kwani mtu hajasikia akuje mwenyewe? Mimi nikuja mbebe nyota nampelekee yeye. Hii ni nyota yangu. Si yake. Na bendera nayo mtu anaweza. Bendera bwana hii tunachoaje? Unachoaje ni Kenya bwana. Kwa Nairobi bwana. Kenya bwana. Kenya. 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 Kenya nchi yetu. Kenya. Kenya. Kenya taifa letu. Msalendo ni mimi. So bendera hata inaonyesha wa Kenya vile kuko huku. Unaona? So wa ukirudi. Ukirudi utakuwa utatumia pikipiki tena. Natumia pikipiki mimi nakwambia. Wa utakita huku kwa ukitaka kitu kubwa kama gari. Na nikiona huko watu nikuingia tu wanaingia. Watu bado wanakuja. Watu bado wanakuja hata leo mimi nakwambia. Hata mahali pa kulala leo kwa hiyo waje utapata nafasi.
kwa sababu kuna wale walisafiri kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ndio wako kwa njia. Unaona hao wenye wafanya sahihi hao? Atakuja na sema ni tasii. Sawa, waendi hao kwa mpaka kesho jioni. Kesho tuko hapa Jumapili. Ndio siku ya kupokea nyota za mwisho kubwa kubwa, kama gari ya pesa, kila manyumba, mashamba, na tunarudi na nyumbani kwetu. Sasa kile hapo na kitu bwana. Hata sisi anatupea hiyo nyota na kwa na vitu. Kwa hivyo mnaamini mambo yake ya nyota? Hatuamini yeye, naamini Mungu wangu, Mungu anayeomba huyo. Yes. Na sasa ngeli yako sawa? Ako sawa. Eh. Na watu si wanampingaga sana. Lazima kila mtu akue na adui bwana. Kuna watu wanapinga. Wao unajua waje kwambie. Hata sasa mimi nikinunua tu gari. Ama adui yangu atasema tu niko na majini. Eh. Sasa kawaida lazima kwa ni maadui. Lakini Mungu wangu si maskini, Mungu atanibariki. Na tangu kuja tangu huko. Nitaiti. Wewe basi sasa ngeli anaimba wewe. Nita nitaiti. Nitafanya kazi ya Bwana. Yangu mimi narudi kwa ibada. Na nichelewa. Flashes altar. Yes. And the power. Flashes power. Ipa sasa gay my friend. Yeah. Ai, napenda wewe basta bwana. Nyota liko nayo sasa hii. Yeah. Wachawi wanaenda kufa wote. Wote. Yes. Yes. Mtu asilete sheria zake mbaya kwenye nchi. Yes. Sasa mimi nakurudi kwa ibada kwa sababu kuna anataka kwa sasa, unaona sasa masaa yamebaki sasa, nimeuchiza viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi kuna viwete wameona wakitembea huku sahi kwa sababu mnachelewa, unaona kianza tu kuimba tena, mkimbie huko watu wanaanza kutembea, yani miujiza miujiza miujiza. Poa poa. Eh, hapo hapo ukiona watu wakikaragasia chini hivi, unaona miujiza, anapokea, anapona, anafunguliwa, anainuliwa hapo hapo sahi. Poa poa, asante sana. Sawa. Ndio huko bwana. Akiamlaanza kuongea watu wako. Yesu. Nataka niwe na cheo